Amen. Na hii mimi naiita ni neema ya Mungu. Vile ambavyo napata nafasi nzuri kama hivi, napata muda mzuri kama hivi wa kuzungumza jambo la kiroho ambalo litakusaidia na kukuvusha mahali, ni neema ya Mungu. Na unaelewa kabisa kile kitu ambacho Mungu anakuwa amepanga kwa ajili ya kukuinua ama kukusaidia, lazima kinakuwa na upinzani. Yani shetani na adui yako hawezi akaruhusu upate maarifa ama upate kitu fulani ambacho kitakutoa kwenye mazingira ambayo alikuwa anakukandamiza. Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo lazima, na mara nyingi sana tumejikuta tunaingia katika namna ya sintofahamu ama unashindwa kuelewa kwa nini wakati mwingine kitu ambacho labda kinaandaliwa kwa ajili ya kukuvusha ama kukusaidia kinakuwa kina vizuizi vingi, kina mashambulizi mengi, kina changamoto nyingi sana. Lakini yote katika yote tunaendelea kumwamini Mungu. Neno la Mungu linaeleza wazi kabisa, na Yesu alizungumza, anasema ulimwenguni mnayo dhiki, manake changamoto, sio kwamba hazitakuwepo, mashida sio kwamba hayatakuwepo, lakini anasema jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Manake tunatembea kwenye ushindi wa Yesu Kristo. Sijui kama unaelewa. Yani Yesu ndo yuko mbele yetu, yeye ndo tunamtazama, yuko mbele yetu. Light angeshindwa, manake tusingekuwa na vigezo vyovyote vya ushindi kwenye maisha yetu. Lakini kwa sababu alishinda, manake na sisi tutashinda. Kwa hiyo tunaendelea kumwamini, na hasa zaidi katika eneo ambalo tunaendelea kujifunza kwa habari ya maombi. Na nimekuwa mara zote nikizungumza namna ambavyo maombi yana upana wake, maombi yana ukubwa wake, maombi yana eneo kubwa sana katika maisha ya muamini ama maisha ya mtu ambaye amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Sasa ili tuendelee kuwekana sawa katika hili eneo, kwa sababu pamoja na kwamba maombi ni kiungo muhimu sana, maombi ni activity, ni moja kati ya shughuli ya muhimu sana, lakini ili tuendelee kuwekana sawa na kila mtu aone matokeo ya maombi, kwa sababu kuna kitu Roho Mtakatifu ananielekeza. Yani maombi hayawi maombi kama hayana matokeo. Yani hakuna faida ya maombi kama hakuna matokeo. Kwa sababu neno la Mungu tu limeeleza ya kwamba ombeni nanyi mtapewa. Yani ili maombi yakamilike na yawe maombi, ni lazima hayo mawasiliano yawe na majibu. Kwa sababu tunafahamu kwamba maombi ni mawasiliano. Unawasiliana na mbingu, unawasiliana na Mungu wako, unawasiliana na Baba. Manake kama hayo mawasiliano yanafanyika, ili mawasiliano yawe sahihi, lazima pande zote mbili zishiriki hayo mawasiliano. Si kama unaelewa. Yani hauwezi tu ukawa unasema halo, hakuna naye kujibu. Halo, hakuna naye kujibu. Hapana, lazima kuwe kuna respond, yani kuwe kuna mtu ambaye anarejesha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri. Kwa hiyo tunataka to go deeper kidogo hapa, tuweze kusaidiana kwenye eneo la maombi. Naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Nipe dakika chache nikupe baadhi ya maarifa ambayo yatakusaidia na yatajenga msingi na maisha yako ya maombi, kwa sababu maombi hayajakamilika kama hayana matokeo. Neno la Mungu linaeleza ya kwamba hampati kwa sababu hamuombi, manake kama unaomba ni lazima upate. Neno la Mungu linaeleza ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, manake kama haujapewa, manake haujaomba, na kama umeomba labda umeomba vibaya. Yani kuna utaratibu wa katikati hapa ambao unatakiwa uzingatiwe sana, na ndio utakuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuomba sio tu tunaomba kwa habari ya mahitaji, hata kuingia kuomba tunaomba pia kwa habari ya kutengeneza mahusiano yetu na Mungu, tunaomba kwa habari ya kuendelea kubaki uweponi, na ni lazima tuone matokeo. Na ndio kitu ambacho Roho Mtakatifu anakisisitiza hapa muda huu, ya kwamba maombi ili yakamilike na kuitwa maombi, lazima yawe na matokeo ya kile unachokiomba ama unachokibeba katika maombi yako, ama kile unachokizungumza katika maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo liimidiwe. Tunamshukuru sana Mungu ambaye anaendelea kutuwezesha namna ambavyo tunaendelea kuona msaada wake, kuona uwepo wake, na hasa zaidi wewe mshirika wa madhabahu ya Siri za Biblia. Neema ya Mungu wa madhabahu ya Siri za Biblia iko juu ya maisha yako. Unapotoka, unapoingia, ipo juu ya maisha yako. Unaweza kuendelea kuwasiliana na madhabahu kama unahitaji ushauri wa kiroho, unahitaji maombi na maombezi. Tuko hapa pia kwa namna ambavyo tunaweza tukashirikiana na wewe ama tukakusaidia kwa ushauri ama hata kwa kuomba pamoja. Namba ya madhabahuni ni 0758 708804, 0758 708804. Kitu gani tunataka tukielewe kwa siku ya leo, hasa zaidi kwenye eneo la maombi? Kwa sababu maombi kama maombi, kila mtu anaomba. Maombi kama maombi, idadi kubwa sana ya watu inaomba. Lakini lazima tuone tunajikita wapi katika kupata maombi ambayo ni sahihi.
Tuone tunajikita wapi katika kupata maombi ambayo yana matokeo. Tuone tunajikita wapi katika kupata majibu ya maombi ambayo tunayaomba. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu liko wazi, linaeleza vizuri kabisa. Manake kuna kitu ambacho kinabeba maombi. Maombi kama maombi hayawezi akapata matokeo kama hakuna hicho kibebeo. Na nilijaribu kuongea na nikasema nitagodipa katika kueleza haya mambo. Kuna kitu kinaitwa imani. Kuna kitu kinaitwa imani. Na hii ni eneo ambalo watu wengi wamekuwa kidharau na kupuuzia. Kuna kitu kinaitwa imani. Naomba nizungumze kwa msisitizo. Kuna jambo linaitwa imani. Imani ni moja kati ya kibebeo cha muhimu sana katika maombi yako. Yani ni mara 100 usiombe kama hauna imani. Neno la Mungu kwenye Waebrania anaeleza, anasema kila muendeaye Mungu lazima ajue kwanza yupo, lakini pia lazima aelewe kwamba yeye Mungu huwapa thawabu wale wamtafutao. Manake usipokuwa na msingi wa kuelewa kwamba huyu Mungu yupo ninayemuomba, lakini huyu ninayemuomba pia ndo anayeweza kunisaidia kwenye maisha yangu. Ukishindwa kuelewa hapo, hakuna sababu ya kuomba, yani ni bora usiombe. Kuna hii kitu inaitwa imani. Na natamani sana tufundishane kwa habari ya imani, kwa sababu imani ndio imekuwa moja kati ya changamoto kubwa sana kwa waamini wengi. Imani ndio imekuwa moja kati ya shida kubwa sana. Watu wanaomba lakini hawaamini. Watu wanaomba lakini wanaendelea na plan B. Watu wanaomba lakini hawachukui hatua ya imani. Na hatutaishia kwenye imani peke yake. Maana neno la Mungu linaeleza imani bila matendo, sijui kama tunaelewana vizuri. Manake kitu ambacho nataka nikusaidie hapa ni kwamba kuna swala la maombi na kuna swala la imani na kuna swala la matendo. Kuna swala la maombi, kuna swala la imani na kuna swala la matendo. Manake kuna watu wanaishia kwenye maombi, hawadili na imani na hawaendi kwenye matendo. Lakini kuna kundi lingine la watu ambalo linapiga maombi na linaenda kwenye imani lakini halikamilishi na matendo. Na ndio maana wanaofanikiwa kwenye maombi ni wale ambao wanaanza na maombi, wanaenda kwenye hatua ya imani na wanakamilisha na matendo. Ukienda katika hizo watu watatu lazima utaona matokeo ya maombi yako. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Nimekueleza namna ambavyo tunaweza tukasaidiana na ukapata msaada wa madhabahuni. Nambari ya madhabahu ni 0758708804. Tuone namna gani tunaweza tukasaidiana na nikakuonyesha msingi na umuhimu wa kukupitisha kwenye hizi hatua kubwa tatu ambazo ndo zina msingi wa kutengeneza majibu ya maombi yako. Tunaanza na maombi, tunaenda kwenye imani na tunakamilisha na matendo. Manake imani pasipo matendo imekufa. Faith without action is dead. Biblia inatueleza wazi. Na unapoomba pasipo imani pia hakuna jambo. Manake hivi ni vitu ambavyo vina chain moja na hautakiwi kuruka pointi yoyote. Hautakiwi kuruka hatua yoyote. Lazima tuende step kwa step ndo tutaona matokeo ya maombi tunayoyaomba. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Mimi nakupenda na Mungu anakupenda zaidi. Hakikisha tunakutana kwenye somo linalofuata. Yako mambo mengi sana natamani niyaachilie kwako ili yabadilishe utaratibu wako wa kuomba, ili yabadilishe maisha yako ya maombi. At least na maisha yako ya maombi yaanze kuonyesha matunda na matokeo. Sijui kama tunaelewana vizuri. Usikose kwenye ibada inayofuata. Kwa sasa, shalom. Mumaombi, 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 tutaomba paka mbingu iseme. Yeah.